Caleb Goyo. Mr. 254. Namkuru. Basim Kari Bisheni. Presenters Vice President. Come out now, chuki abomi when you saw me get it. I see me internationally. I see me overtaking one. That's what it is, man. Palace, striker wa matata kabisa Wilfred Saha, inasemekana kwamba ako kwenye conversation na ma wanabunduki Arsenal kwa ajili ya kutinga pande za Emirates apigie pale. Of course bei yake iko juu kabisa, lakini Unai Emery na squad yake ya kusign wachezaji and stuff like that bado anapiga kazi around around kuna kwamba Saha anaweza wapa wino acheze na wao. Juventus wako mbioni right now kumnasa Caleb Goyo. Mr. 254. Namkuru. Basim Kari Bisheni. Presenters Vice President. Come out now, chuki abomi when you saw me get it. I see me internationally. I see me overtaking one. That's what it is, man.